Right. Asante sana. Na dugu brada wapenzi watazamaji, hakika kina dada wapenzi watazamaji, ni kwa disaini moja na irio kabambe tena zaidi. Ni kwa disaini moja kwa moja tunakuingilia hapa barishika basi ukipenda zaidi kwenye Mwanzo Mwanzo Sinema. Na ikiwa ni kwenye Mwanzo Mwanzo Sinema, mtazamaji hapa barishika basi nakuja kukuonyesha kati ya technique na ambazo huwaga zinatumiwa kwa Shaolin Temple. Shaolin ni pahali watu wanaendaga kufunzwa vita. Lakini wakati unajiunga hapa barishika basi mtazamaji na Shaolin Temple, unafahamishagwa vita unaitumiaga hapa barishika basi as a last resort. Sikiza, vita ni kitu ya mwisho na babasi unaweza kutumia hapa barishika basi kwa maisha yako. Unafunzwa vita lakini unaonywa usiwahi jaribu kupigana. Wanashauri monk wanakuaga hapa barishika basi na technique tofauti tofauti. Ana kuna wengine na babasi wanapenda hapa barishika basi kupigana na fighting stick. Kuna wengine na babasi wanapenda kupigana hapa barishika basi vita ya mkono. Kuna wengine na ambao wanapenda kutumia mauswadi. Na wanashauri monks manzi wanakuaga mawazimu brother. Upande wa Asia kutoka hapa barishika basi kwa maninja wana Shaolin monk ndio namba basi wanaogopewa. Kuna wengine namba basi wanapenda kutumia mauswadi. Kuna wengine namba basi wanapenda kutumia mikuki. Kuna wengine namba basi wanapenda kutumia hapa barishika basi mkono kwa mkono. Yani kwa ufupi mtazamaji, kwa Shaolin Temple huwaga unafunzwa technique tofauti tofauti. Huwaga unafunzwa technique na ambazo ni tofauti tofauti. Utapata kuna mtu amefunzwa hapa barishika basi kupigana na mapua. Utapata kuna mwingine amefunzwa technique dead returner zaidi kama hii ya kupigana hapa barishika. So wewe unafanya kama kudowns, lakini ni kutadika, unatadika mtu. Utadhania hii ni odd dance, lakini sio odd dance. Huyu akikushika nani ama atumwe pahali kama marumaneti. Atumwe pahali kama marumaneti. Watu wote wa marumaneti wanatorokea Moro. Habana machizo. We ala, habana machizo mtazamaji basi cheza. Usijawahi jaribu basi kucheza na wanashauri na Shaolin monka. Technique wanakuaga nazo na ambazo ni tofauti tofauti. Technique mtazamaji nimekufahamisha ni tofauti tofauti na ambazo basi huwaga zinatumwa pale kwa Shaolin Temple. Wewe na kwa Shaolin Temple kunafunza kwa hapa barishika basi watu aina tofauti tofauti. Lakini hakujawahi chomoka mtazamaji basi mwanamke yote na mabasi ameshawahi funziwa pale kwa Temple. Shaolin versus Manchu ndio title kamera da horror cinema. Shaolin versus Manchus Diro Taito Kamiri Ria Horror Cinema. Wakati na ambapo mtazamaji kwa wakati na ambapo hapa barishika basi serikali ya Mamanchus iliweza kutawala, iliona hapa barishika basi wana Shaolin Temple wakiwa watu, yani wana Shaolin monk wakiwa watu nambo ni hatari kubwa. Na kwa hivyo kukatumwa yani kukatumwa hapa bishu kipenda zaidi spy. Nataka ushike na ushike vizuri sana dugu brother mpenzi mtazamaji. Wana Manchus wanaogopa wana Shaolin Temple. Nono, wanaogopa hapa barishika basi wana Shaolin monks. Kwa hivyo, kwa Shaolin Temple kukatumwa spy. Sikiza, kukatumwa hapa barishika basi spy. Aweza kuchunguza na kufunzwa technique zote na ambazo wanatumiaga. Ili wakati na ambapo watakuja kuweza kuona kando hapa barishika basi wana Shaolin monks waweze kutumia zile zile teknika. Na hapa ndipo tunakuja kumpata jamaa na aliyestari ni kwenye horror cinema jitu kwa jina Kasnavawanga mwenyewe dia huyu. Kasnavawanga mwenyewe dia huyu. Jina la cinema basi ni Rocky. Na ndipo aliweza kuitwa hapa barishika basi mtazamaji basi na Abbott alimwita Kasnavawanga. Akamwambia sikiza, ujua wewe ndiye yule mwanafunzi na ambaye mimi naamini tena zaidi, na nitakupatia kitu. Na kitu namba basi nitakupatia ni mkufu.
na nataka basi uweze kulinda ule mkufu vilivyo. Na wakati huo huo wana manchuza wameapa kuweza kumaliza hapa, badala basi wanashauri ntempo wote, wanashauri ntempo imesemekana waweze kumalizwa once and for all. Mwanzo wao ni wadedri na kwa hivyo hawawezi wakapokea orders kutoka basi kwa serikali ya manchuza, na kwa hivyo wana manchuza wameona kitu mzuri ati ni kumaliza basi wale wanashauri ntempo. Wameona kitu mzuri mtazamaji ni kumaliza wale wanashauri ntempo wakidai kwamba na kwa hao watu ni wadedi upande wa mkono, na kwa hivyo wanatishia serikali basi ya manchuza, wanatishia utawala wa manchuza, kwa hivyo wamalizwe. Na mwao wanashauri ntempo ni yakina nani? Wawe igawaji wanamalizwa, lakini naye kabla akufia na kufa na wengi. Chaki toka Nis toka. Kama huyo kumalizwa vibaya tena zaidi, pepeto na kukatakatwa na kudunga dungwa kumalizwa. Mamanchus wanataka kuhakikisha kwamba na kwetu wanashauri na tempo wote, wanashauri ntempo wote wameweza kumalizwa na wakaona wakando. Na ndipo walikuja kupata hapa barashika basi barua kube Abbott. Wakati wake basi wakutawala mtazamaji umeisha. Na kwa hivyo alikuwaga ametumiwa barua basi kutoka, yani kutoka upande wa Taiwan, akifahamishwa wageni wa heshima wataweza kuitwa wakati na ambapo yeye atakuwa anaondoka mamlakani. Sikiza, Abbott ako karibu kulitaya. Na kwa hivyo wageni wa heshima wakatuma barua na wakadai kwamba na kwepi wataweza kukuja basi kuweza kuhudhuria sherehe ya yeye basi akiweza kupatia na wadhifa wake kwa mwenye namba basi anataka aweze kumrithi. Alright. Na mamanchus wakaweza kupata hapa barashika basi nini? Wakaweza kupata ile barua na wakailarua. Hapa napo kuna gifene, gifene kinakuwaga hapa mtazamaji, mtazamaji hapa barashika basi ukipenda zaidi kwa ile shauri ntempo. Gifene kiko aro zinyo hizi. Huyu mtoto alizaliwa kisha time basi akatupwa. Wakati alitupwa akachukuliwa na master na akaanza kutrainiwa hapa kwa shauri ntempo. Unaona? Akaletwa hapa kwa shauri ntempo, sasa atakuwa nafunzo wa mambo mdogo mdogo. Sasa ebu imagine mtazamaji huyo mtoto afunzo vita tagu wakiwa mtoto mdogo stara kama hiyo, alafu uwede umchokoze. Ebu imagine kuwa mafunzo vita tangu wakiwa mtoto, yani tangu wakiwa mtoto mdogo. Hiyo nayo ni noma. Nigefene, gefene kikaulizo unapeleka maji wapi? Nataka kupelekea masita, nataka kupelekea master. Na kumbe kipii kilikuja kupita hapa barashika basi pahali wengine wanafanyia mazoezi. Ai, gefene chunga kugongwa. Mimi ni gefene, mimi sijui kama kuna mtu anaweza akagonga gefene. Anasi yule mwenye anataka migazo. Wewe, gefene kinapita katikati basi mtazamaji ya watu namba basi wanatengeneza zaidi. Watu namba hapa barashika basi wanapigana disi ni kama hiyo. Walolo ya ye. Watu namba basi wanafanya mazoezi diseni kama hiyo. Punde si punde Abbott. Oh, where my father? Na unaona sasa wanapigania kile kikombe, cheki. Wanapigania kikombe chake ba master. Kipiki nasema gaye, watu wazima wako na ujiga, wacha mimi nikae chini nijiangalia watu wazima wenye wako na ujiga ya watoto. Mimi ndio nafaa kuwa na ujiga lakini nyinyi ndio mko na ujiga. Olimo, olimo. Yaani kipiki kinashangilia kuona hapa barishika basi. Hii watu wazima wakifanya ujinga. Punde si punde Abbott. Kipi kuona Abbott, wewe huyo mzee atakagi ujiga nayo kikajificha. Kipi kuona master kilijificha fasta fasta. Huko kinawacheka disaini kama hiyo wakiletwa juu na master. Na ndipo master aliweza kumuita hapa breshka basi number 1, 2, 3 na 4. Na akaweza kuita. Akawafahamisha sikizeni. You come as well. Rocky akaitwa, Casanova Wong vile vile akaitwa. Master, it is my wish Rocky become the Shaolin Temple's champion. Makosa. Kumbe mtazamaji nimekufahamisha hapa barashika basi master anataka kuritaya na anataka Rocky amurithi. Lakini sasa kuna watu kama vile kina number 1, 2 na 3 na 4 na ambao wanakuwa gafiti upande wa mkono. Sasa wakati walisikia kwamba na kwa master anataka Rocky amurithi wakamuliza master. Do you mean in the future to make Rocky the new Abbott? Unataka Rocky kuwa the new Abbott? Akadai ndio. Hivyo ndivyo na ambavyo nataka. Lakini wakamfahamisha Rocky bado hajafikisha ujuzi kama wetu sisi.
Abbott akawafahamisha basi itakuwa ni kibarua chenu kumtrain Rocky. You're too good. Let's never forget we are Buddhists. His working must come first. Therefore, Rocky is a great choice. He's a good man. And he is the one to be the next abbot. Buddha's name be praised. You have made an old man's heart happy. Yeah, akafahamishwa ni kweli basi Rocky ni mtu mzuri. The temple is a holy shrine. Lakini sasa makosa ni kuwa kumfu yake ni bure tu. Na kuwa master, unahitaji basi kuwa hapa bila basi wewe ni mdebe upande wa mkono. Quite correct too, number three. Rocky may be a decent man. Yeah, Rocky anakuwa anaweza kuwa mtu mzuri, mtu mpole. Lakini sasa makosa ni kuwa upole wake hauwezi ukasaidia kwa hii vita. I have absolute faith Rocky can do it. Lakini Abu atalidai namna gani? Seeing his kung fu will improve. Kung fu, mtu ni kufunzwa huaga anafunzwa. Hata nyinyi, hamuko waga munajua kung fu. Si ati mulizaliwa mukijua kupigana. Mulikuja hapa nikawa train. Mukawa wa deadly venye na ambavyo mulivyo. Kwa hivyo sasa mimi na mimi nikiwa kama Abbott wenu. Nikiwa kama Abbott. Ninamuamulisha mumutrain huyu Rocky. Hadi siku na babasi kung fu yake itakuwa fiti. Stand up. Diyesha tuna train wewe. Rocky. Rocky. You like to start. Unataka kufunzwa tangu lini? Tuanzie leo. Pigwa kofi. Nasema tuanzie saa hizi kwani hatuna kazi ya kufanya. Hata hivyo basi akafahamishwa kuja uanze mazoezi mara moja. Abbott alikuwaga ametazama na akaona basi jamaa tu Rocky ni mtu na babasi ya kitreni wa kung fu atakuwa mtu mdedri. Sasa mtazamaji hebu kwanza tazama mazoezi na babasi unafanyishwa. Cheki. Hii Republican wanafanya sio ya makamba, ni ya mauswadi. Cheki. Ni mauswadi zimefunganishwa na zinazungusha uzungusho stara kama hiyo. Jamaa wetu alukaruke. Akijaribu acharaka kuruka anakatwa. Ajabu ni kuwa wakati analukaruka stara kama hiyo kuna wengine wawili na ambao wanamtadika. Kuna wawili na ambao wanamtadika. Oi, yufene dicho kinamhurumia jamaa wetu Rocky. Aish. Mbona munatandika huyo mtu hivyo kama ako na deni yenu? Pepetwa mbaya mbovu. Kufunzwa masharata, kufunzwa kung fu. Inabidi hapa barishika basi ukuwa umejituma vilivyo. Inabidi ukuwa umejituma. Mwanzo, hii sasa mtazamaji ni warm up. Unaona? Hii ni warm up. Si ati ameanza kufunzwa. Hii ni warm up. Vavarini yuko na utakata vidole nani? Wako chini pepetwa mbaya mbovu. Wewe. Unataka kufunzwa ama utaki kufunzwa? Rocky kunywa hii uji. Kabua kama unataka kufunzwa wacha kujiagusha agusha. Lakini jamaa wote anawaambia sio kujiagusha, ni kuaguka na aguka. Unaaguka kwani wewe ni mtoto? Wachuke sana hawa watu ni kama wako na nia mbaya na wewe. Ujituke sana wanaweza wakakumada. Hata hivyo basi jamaa tu Rocky akadai yeye ako na hoja ya kufunzwa. Na kwa hivyo ikabidi sasa naye vile vile aweze kujituma. Ili kufunzwa mtazamaji lazima pia wewe uweze kujituma. Mwanzo huwezi ukafunzwa na hautaki kufunzwa. Unaona? Lazima ujitolee na unyanyasa na kwamba na koti hapa basi unataka kufunzwa. Na wakati huo huo Mamanchus wakaletewa barua na wakafahamishwa sasa tuko karibu hapa basi kuweza kuvamia. Na kwa hivyo wakafahamishwa waweze kujitayarisha. Oi. Spy wetu ametuma barua. Amedai namna gani? Amedai wakati ni mzuri umefika wa kumwangamiza Abbott. Oh, he's only a youngster. We needn't worry about him. Yeah. Na Mamanchus wakadai huyo mwenye nabe tumetuma akiwa kama spy ni mtu mdedri. Na kwa hivyo mtazamaji, kwa Shaolin Temple kuna msaliti. Unaona? Kuna msaliti. Na Bi Nambari waweza kutuma hapa barishika basi barua kwa headquarter akadai kwamba anako tanataka kumwangamiza Abbott. Akadai kwamba anako tanataka kumwangamiza hapa barishika basi Abbott. Lololo yaye. Wakati huo huo, kumbe jamaa wetu alikuwa ameenda kutafuta kuni. Na wakati anatafuta kuni, akapata kuna dema na hepa akidai kwamba anako kuna watu na ambao wanataka kumpiga kuni. Wanataka kunipiga kuni kwa hapo. Wao waambia ni waachane na mimi.
So haja mwetu ametoka kutafuta kuni, akasikia kuna mtu anapiga duru juu anataka kupigwa kuni. Tunataka kukupiga kuni. Punde sipunde, jamaa wetu alikuja akawaonya. Wewe, sisi tunataka kupiga huyu demu kuni. Kwa hivyo wewe ukae hapo, uache tumalize kazi yetu. Sikubali nipigwe kuni na hawa watu hata. Alikuja akawavamia. Rocky, alikuja akapepeta hapa baada ya wale mamanchuzo. Akatandika wale mamanchuzo na akaokoa maisha ya kale kamanzi. Nakisha kwa kwa hapa bila maisha ya kale kama anze na ambako Kanada ikuwa mana kweti kanataa kupigwa kuni changu uvu. Munataka kurepu mwanamke wa kazi gani? Kitu gani ya mpisha changu uvu? Wewe, ni nini baba? Unakuja kwa vita na mdo. Sorry. Musakebe na kenya tamu. Nenda. Wana mamanchus wakaepa. Lakini jema wetu mtazamaji akaokoa hapa baada ya kubasi maisha ya haka kamanzi. Imagine wewe unataka kunipiga kuni ya tekniki wa peke yangu. Mimi sijui kupiga kuni ni nini. Mimi najua kutafuta kuni. Akamwambia fanya hivi. Chukua huu mkufu. Sikuni kumbuka nao. Kai, asanti. Wewe ndio umezoea nipigwe kuni na watu wengi. So, mimi nazataka unipiga kuni ukiwa peke. Nini jamaa wetu walifanya Branda? Kijana wetu walifanya makosa moja kubwa tena. Jamanzi. Jamanzi, hai. Sio mtu wa kwa wamemaliza kufanya mazoezi ni wakati basi wamemaliza kumedita kakwenda kivi yake na kwa mnambo watu waga wanavaa mtazamaji basi pale kwa Shaolin Temple. Weza kumulivi na kovu vio kondaria mazoezi kwa nikasa na